Wanabunge power. MC Ondele. Sia County. Game constituency. So nikienda kwa mada, is it the right time for Ruto to start 2027 politics? Ruto, acha nikuambie kitu moja. Masaa bado. Ulichaguliwa ukae kwa ofisi Ruto. Ruto, hiyo ofisi ukiona kama ni moto, tafadhali please toa kwa hiyo ofisi. Mwenye anafaa kuwa hapo aende akae hapo. Ukiona ikiwa ni moto, tafadhali utoke kwa hiyo ofisi uende nje, tuweke mwenye anafaa kuwa hapo ndani tafadhali. Kitu kingine hapa kwa constitution reform number 4, mimi naonelea hivi. Hii constitution tulipita 2010, ni wakati at least tuifanyie amendment. Eh? Manake, like the part of party ya president. Eh? Watu wameenda kwa nini? Let's say tumeenda kama wanabunge, tumeenda kwa nini, kwa msitu kuinda mnyama. Eh? At least mwenye amepata anafaa at least agawe mwingine, unaona? Eh? Kila, at least kila mtu apate kadogo kadogo. Sio ati ukienda huko uchukue yote, unaona? We pia at least unagawia mwenye mlikuwa na yeye nini kwa msitu, at least unapea mkia mwingine, unampea mbavu, si ati unachukua yote. Another thing is Ruto limiting the freedom of legal and equal representation of angoa right issue. So hii Ruto, kazi ya lawyer, achia lawyer. We sio lawyer. We ni president. Ukiwa president, fanya kazi ya president. Kazi ya lawyer, achia ma lawyers. Asanteni wanabunge.